Umi angkara pasti galante di sini. Wada galante. Namina amben. Mimi naitwa Jacob Elisha Gobana Biji. Mimi nashukuru sana jamii yangu ya Buji kunipatia fursa ya kupeperusha bendera ya MCA katika eneo ya Masa. Mimi sio kiongozi ya Buji peke yake. Mimi nimekuwa kiongozi wa vijana Marsabit. Nimekuwa mwenyekiti ya wafanyibiashara Marsabit. Nimekuwa kiongozi. Mimi nimekuwa mkurugenzi wa biashara na viwanda. Ujibu maandiko. Ujibu sebo. Ankiti na nejaju male kitubumbe. Mimi nimesimama hii kiti ya MCA kwa sababu ya jambo nitawaeleza 2027. Mimi sikufanyia jamii yangu peke yake. Nimefanyia jamii ya Borana. Nimefanyia jamii ya Rendile. Nimefanyia jamii ya Gabra. Watu ya Down Country. Kabila yote 14. Akroba Tugobanu anamtarika tariki. Nikena kutari Kamini Fuli Gandhi Dami Lama Khadaba. Historia la Portuguese. Ani lakio fede. Akuveti nko mkitu niliti. Akubuji takalala ndi khana baade. Wana mgosa toje. Wana Marsabit toje. Tagete. Namafuta kutarubati. Ambokura. Bokura ndate. Wana toje. Kurana neja chufe. Wana toje kujoka kwa litu nukakitim. Kanado, Buji, Haliti, Alipura. Intete ngamu, kakache guno. Kanado kesa, aningonsale. Aningonsale. Aningonsale kwa nejate, wanetuari. Meniso ta, baruwa kwa batye mbarkwa. Miro ufi, kalau aku rata yang berbar. Aplikasi orang aku rata yang talat. Ambulu kere buaya aku eh, abang kiki minister. Siapa boleh talat? Kawan talat, abang kiki assistant minister. Gundeme, Kankare, Kobet Kewate, Kadereva Ntadin, and Kadereva Lentan. Gari na manove, Tabu Batu, Obeliski Jama Furangai. Marengu Furai Fiti Kizu, Ankonkemi, Umara Mdiale Jate, Akan, Bireje, Gari Ofeni, Furambas. Obeliski Fayo Kureja. Namik ara fasti fayuk kabas najak. Kiti yuti dabe, kiti MCA dabe, kiti mujube dabe. Islam mo isi berkarite. Adir marlam in debi tuena. Nanya orang jadi nuku. Laki sabshiro, laki sajal diukuria tani. Raila Fulbe, Kalonzo Fulbe, Ruto
Fumbe. Very good. Diana Kamu. Mimi nataka kuweka hii bunge kubadilisha maisha ya wakazi ya Marsabit. Mimi hapa nataka kitu. Asante sana, nafasi na vina, nashukuru.